Praise the Lord. Another moment with the King. My name is Bishop Dr. George Kamau, and I'm coming to you live from Ambassadors for Christ Fellowship Church. And I believe that today is another great day that the Lord has given us so that we may rejoice and be glad in Him. I'm so grateful for you, our viewer. I count it as a blessing to have you. You are special and unique. I always pray for you. And I believe that through this channel, the Lord will continue transforming your life and you will experience His power in a special way because He has a good plan for you. Today, I have a very special topic which I need us to discuss and try to conceptualize on the topic that I have for today. And mostly is because we are referred to as believers because all those people who believe in our Lord Jesus Christ, all those people who believe in the Creator of heaven and earth, all those people who believe in God, who is the superior being, we have the tendency of sometimes forgetting when we fall into a calamity or turmoil, and we find ourselves forgetting that His power is still very much available and real in our lives. So, and what most of the times it happens is that you end up finding yourself in a situation or confined into a cocoon of unbelief. So therefore, today you join me as I do the presentation and I do the sermon for today. Believing that the word of the Lord will work for you at any given time, irrespective of the situations and circumstances that may surround you. So therefore, I believe that today's topic, because I'm dealing with the unbelief. Why are those miracles not happening? Why are we not really being transformed like the disciples and the apostles who were there right in the beginning? The Spirit that was poured on them, according to the book of Joel chapter 2, which the Lord had already promised even earlier, and finding it coming into a reality in the New Testament. I believe that power is still available. The Pentecost power is still available, and the power of the Holy Spirit is at work right now, and it can work within you and within my life if only we believe. Remember the story that we read in the book of Mark chapter 9. And if you look at verse 23, there is a spirit whereby a father brought a son, and that son had a mute spirit. Apparently, as Jesus was away dealing with other matters, that son was brought to the disciples. They could not be able to command the demons to come out. And so what did they do? People started now grumbling over there and wondering what to do. All of a sudden, Jesus saw them. And when he attended unto them, they came and said, "You see, now we brought our son to your disciples, but they were unable to deal with these demons." And then Jesus said, "Okay." Then Jesus said to the father, "If you can believe, all things are possible to him who believes." To him who believes, even to the car. This word is present, this statement was present, it was very continuous, or present continuous, in such a way that even for us here today, if only we can believe, all things are possible. You can move to the next level, you can see a change, you can receive your healing, you can be able to have an open door, or is the favor of the Lord, and you will be able to experience the power and the presence of God in a unique way. So therefore, the topic of my first service sermon will be the unbelieving believers. The unbelieving believers. And I repeat again, the unbelieving believers. Not that we do not believe. We profess, and even majority of us, we say we believe in Christ. But sometimes our actions and the way we respond to the word of the Lord is totally different. So therefore, help me as we get into that word. The second service I'm coming in, and I believe that it is going to be a word for you. It is the great anointing. And the great anointing, I'll expound further on the issue of when you believe, the things that you expect according to the word of the Lord, prophesied in the book of John, of Joel chapter 2, and at the same time also coming into the book of Mark chapter 16, and seeing the reality of the power and the manifestation of the presence of God in the disciples, and from that moment they went forth. That one will help you and I, so that we do not sit down, because this moment is not about waiting, it's about going and doing what you're supposed to do. You know why? Because when we do it, we'll be able to experience the power of the Lord. I finish by telling you this. This son was healed. And if the son was healed, Jesus said, "But with this, it does not just happen
just like that, by prayer and fasting, things will be able to work out for you. They come out, these kind of demons come out by nothing but prayer and fasting. So therefore, let me point to ponder. As you spend time with me, the Spirit of the Lord is talking to you. And as you spend time with the Lord, your thoughts, He's speaking to you, and your thoughts tend to jump ahead to today's plans and problems, which we always do. Bring your mind back to me for refreshment and renewal. Let the light of my presence soak into you as you focus your thoughts on me. Thus, I equip you to face whatever the day brings. This sacrifice of time pleases me and strengthens you. Do not skimp on our time together, spending that time in the presence of the Lord. Resist the clamor of tasks waiting to be done. You have chosen what is better, and it will not be taken away from you. That says the Lord of hosts. Please join me in our first service for the unbelieving believers, and at the same time, second service, as I take you through the great anointing. Welcome and God bless you. Basi tuweze kusimama kwa miguu yetu. Tutarugame na maguru maitu. Hallelujah. Amen. Umbali huu ni Bwana ametuleta umbali huu. Haleto kinyete ni jevo tu kinyetie. Na tunaendelea na kuweka tumaini yetu kwake. Na tunaradi nabele na kuweka kiregeri rogitu haliwe. Na basi kufikia hapa sina lingine la kutenda. Na kumani hati rogi to kuweka. Bali nataka kumwalika askofu. Na kunyita to kunyita askofu. Mara tena akuje aendeleze ibada hii. Because he dalige oke adhi nabele. Let us put our hands together. Tunyitita nye wadisuya. Amen. Hey, mother ni agoso. Yesu apewe sifa. Eh, rorosi umurigadite nake mwere hai. Angalia jirani umuambie hai. Mwere mrembo hai. Umuambie hai. No mwere we mudhaka muno. Umuambie umrembo sana. Mwere derago guo tika kuga muno. Mwere ga mana. Umuambie umrembo sana. Amen. Amen. Niga na makenete gukorwo thini wa nyumba eno ya baba. Ni nani wanafurahi wakiwa katika nyumba ya baba? Shout to the father. Kupigia Bwana shangwe. Wapere ni jukite jiuritwo ni gikeno uri ucio muriganiti na kio wewe na kio. Na kwanza nimekuja nikiwa na mejao na furaha, muulize jirani wewe uko na furaha? No mwire timusemanio wa gisagi. Na umwambie usimkutano wa kijijini. Unuwa muadha ni Jesu. Unuwa Mungu. Yesu. Ndiyo tunafatera kukorotu riadu wa kenu. Ndiyo maana tunafaa kuwa tumefurahi. Todu muadha ni niyekete yodo wa muanyadhi ni wamitu reitu. Juu Mungu ametenda mambo ya maajabu katika maisha yetu. Kogo noje ndio geithie mudusi ya umuri ganiti ya nake. Tadikiria mbotike. Goja kwanza. Naigua nandu magua wakikari. Naigua daigua pa. Na nikikari yudiramu ikithia. Tuko katika kujalijua. Oku murorane. Muangalie vizuri. Usoke watu kumwarie todu kumwarie daikeno ukumwira hai. Apiri ukimwambia hai. Mwambie Bwana ni agoso. Mwambie Bwana apewe sifa. Usoke umwe hai 15. Tena umpe. Kumi juu. Na idhano uo. Na tano tena za kano. Umwire wewe sawa. Umwambie wewe uko sawa. Ako niyako watakweko uguwe then automatically umenye e sawa. Mdu wadhi ya uga metapadhani. Kama tatena hivo ujui ya uko sawa. Kumanda kikiano nda kwe rudho umwe hivye no umwire hai. Kutoka Amen. Amen. Now you may take your seat in the presence of God. Tunaweza keti katika uwepo wake Mungu. I am so happy and I'm so glad and delighted to be together with you today. Nimefurahia kuwa pamoja nanyi. As
We celebrate 36 years. Tunaposherehekea miaka 36. From the time this church was started. Kutoka wakati hii kanisa lilianzishwa. And one of the very best things that I have noted. Jambo la muhimu ambalo nime memories that are very unique. Mambo ambayo ni ya kipekee sana. Is that it was this church was opened on the 15th of November. Ya kwamba hii kanisa lifunguliwa tarehe 15 mwezi wa 11. And today is 16th of November. Na siku ya leo ni siku ya 16 mwezi wa 11. Adoa mesawa. Kwa hiyo hawa watu mko sawa. Kogwa ikodi kanisa na mwere tu sawa. Kwa hivyo kama uko karibu na mwingine mwambie tuko sawa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. And we thank God for that. Na tunashukuru Bwana kwa hayo. Na kogwo na rea moye kanitha kuma mukoboro ugoka ugatuika kanitha togwo ruito ni cio tiundu munini. Kama wale wanajua kutoka kukoboa kanisa mpaka mahali tumefika ujue hiyo sio kitu dogo. Kogwo wabere ni gucokia gatho nyingi cia mwanya. Kwa hivyo ninashukurani za kipekee. Kwa mwadha ni this far that we have come. Kwa Mungu kwa mahali ametufikisha. Secondly, I want to thank the regional overseer tena ni mshukuru kiongozi wa region and the chairman na mkuu of central region that is Reverend Laban wa mkusanyiko wakati ambaye ni for a wonderful job together with the first lady. Can you stand up, Reverend? Let us put our hands together for Reverend Laban na mke wake wasimame kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Can you stand up, both of you? Nukiria kiage mame ambalo limenifurahisha miaka 36 ndio ana kihara na umoja ina kihara miaka 36 huko ana kipara lakini leo uko na kipara naona ndio na wageria koina ta muyuthi lakini meona leo kaajaribu kuiva kama mwanarika ona rose daiwa wa mwita rose ndio na ruviu ni atika rose ndio wa mwita naona ruviu ni sawa rose umemwita rose mpaka ikawa sawa. We want to appreciate you for the effort and the good work that you have done. Tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo umefanya and not only for this assembly na sio kwa hii mkusanyiko tu even to the entire body of our Lord Jesus Christ in the ambassadors umbrella. Mwili wote wa Kristo na kanisa lote la ambassadors. And mostly even in the central region. Na zaidi ya yote mkusanyiko wa kanisa. May the Lord bless you so much. Mungu awabariki. I also want to appreciate all the pastors who are under this assembly. Tunashukuru wachungaji walio chini ya mkusanyiko. If you are one of the pastors, that is Pastor Monica. Walio pamoja nao Pastor Monica. Can the pastor stand up, please? I want to appreciate you. Wachungaji tusimame. Yes, let's appreciate all these pastors together. Let's appreciate all of them who are here. Let's appreciate all of them. Yes. Thank you so much. Asanteni sana. For the wonderful job that you are doing in this particular area. Kwa kazi nzuri ambayo mnafanya katika hii. And also the friends who have come in to stand with you. Na kwa marafiki ambao wamekuja kushukuru pamoja nasi. And also I would like also to appreciate all the church elders. Nitaka kushukuru wazee wa kanisa. Because I know that the Lord has a good plan for each and every one of you. Sababu ninajua Mungu ako na mpango mwema juu ya kila mmoja wetu. That is why we have come this far. Ndio tumefika huu bali. The other point I want to say is to appreciate each and every one of the members of this assembly. Jambo lingine ni kushukuru wote wa kanisa hili. And the friends who have visited us. Na marafiki ambao mmetutembelea. I want to say may the Lord bless you. Nikisema Mungu awabariki. And you can see the importance of opening your hand for the Lord. Na unaona umuhimu wa kufungua mikono yenu kwa Mungu. Kana kuhigura guoko gwaku ni undu wa mwathani tondu kirathimo kia ngai no nginyi gikoro kiguruya kuhirishio. Fungua mkono wako kwa Mungu sababu baraka za Mungu zitakuwa juu yako maishani mwako. Kogwo muthenya wa umuthi. Kwa hivyo siku ya leo ni muthenya wa gikeno. Ni siku ya furaha. Rosho mwingine itinake mwire ndu gukuduka make tuti mwire tuti guikara. Muambie jirani yako hatutakaa. No mwire undu wake ri kundu gukwena irio. Ndugatindu kimaka. Muambie tena kuna mankuri. Ando atiakari, ando ni ando afata muno kwena irio. Watu wao ni wakarimu kuna chakula hapa. Na ongetha kathaka wikara wega ni ndona ngi hituko ofisi ni ndona ta ndona mathagu ma mutheba we. Kama hali hii nimeona kama kuna vitu. Kogwo kwesiria kundu guko ti kundu kuru. Hapa sio mahali baya. Da kora kinyirio sirakoro sira yurugwo ni anake anake mena hinya tondu anake metagwo Japani undu wa uhoti ni vijana mashujaa ambao wanaitwa kwa sababu ya uweza. And we want to appreciate God for that. Na tunashukuru Bwana kwa hayo. Thank you mwathani ni undu wa kugarura kanitha uyu ugatiga gwetwa gikoni. Asante kwa Mungu kwa kubadilisha ikanisa haitwi gikoni tena.
taro cha muni ganiti na getabi siri koro oikarita nyahunyo. Ebu fikiria kama unaitwa ikon iyo kiboko. Mwira ingia bia na ego kwanura. Nikianza na wewe kukutandika. Na nikio kwe siria bara siya dhirire nikio na kanitho koro uhore. Ogero atumia retaru darura kwa eno. Kwa ya kanitho ole ya wode mahore rete. And very smart by the way. Nimeona vile wameturia na wako walembo sana. They are very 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 smart. Wako walembo sana. And I want to appreciate that. And also our choir from Gatwikira. Na choir yetu kutoka Gatwikira. As always. The blessing. Vile mulivyo. Gaiwa moromu radhima wa choirs for the wonderful na muikara giyoguo. Mungu wabariki na muishi hivo. He mutumio mwedona musake uku mutogore iti mugi uka haa uguo. Ona kinya. Mama moja ame. Daraina tainyu. Araiga maukoma ke haa. Anaweka mikono yake tu hivi. Mutumio siya kege nia. Uyo mama menifuraisha sana. Mutumio siyo aina nanua mutogore iti nidona mutogore iti haa muki gira. Ame muongosa pa mukikuja tuiva. So we want to say thank you. Tunataka kusema ni asante. Dehete geivishi ya kanitha wa Ambassadors Dederu. Nimeleta saramu za Ambassadors Dederu. Na nikusho kiri ya mwetha niga dhoto do. Na ondima tigire mariega na dake menyago. Kakuku nega tonjita nila hamwe na inywe. Shukuru buwana niluwacha wakiwa wema nikajua nitakuja kushirikiana nanyi. Na nideaso kiri ya mwetha niga dhoto ni uduwa mawe komake. Na shukuru buwana kwa matendo yake. So I want to appreciate the Sunday school. Kwa hivyo nataka kushukuru wana Sunday school. Our youth. Wanalika kila kia genia ile imenifurahisha adora mwima hata ni youth wale watu walikuwa hapa ati ni wanalika na marora miaka 36 hali ya mali nikiangalia miaka 36 wali walikuwa darora tumia sio na miaka gera kutoska to kinyi ngi hawa tumani na tesi tolio na makili jenzi ni mali jenzi hiyo walikuwa jenzi azikusi na mwadha ni thank you nikamwambia bwana ni asante todo no ngimogerea miaka 36 matikolete ukiongea wazee miaka 36 na ndio amehuririe weru Mungu anawa So let us appreciate all of them in Jesus' name. Tunataka kuwashukuru kila mmoja wenu. I want to move very fast because we have a small session I'm going to finalize in for the altar and also for this particular building. Ninataka kuwa na raha kwa sababu kuna kazi nitafanya kwa hii madhabahu. But I want us to look at the word of the Lord from a different perspective. Ningetaka tuangalie neno la Mungu na njia ya kipekee. Ndio kana ukwari na mko na ari na gedwali kana mko na ari na ikoyo. Gikuyu itugwo ini gaita ni ndeigwa gikugikiuga gikugiuke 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 ndeigwa kitu tya mutheba ta kiu so and I want to appreciate that na nikoke na muno ni undu ogwo and the best thing that I want to say is this udurea wafata muno igenda kuga niyo that I'm also honored to come and officiate this particular dedication nidikite muno guka guku nigetha tunyitirene na inyu kwa mura kigogona so I want to thank the Lord for even giving me that opportunity to be here nikushokeria gaigatho nirwa kuhe hinda riu ria guka guku if you think about the word that have been read to us ogeshiri horo wakigo kiu twathomerwo they are words that are very powerful nikigo kina hinya muno from the beginning of the first reading kuma ithomo ria mbere to the second reading kinya ivomore yakeri and looking at the words that are placed in those particular scriptures na tukirora kigo kiria kithe ni wakiu kia maandiko mau it is very powerful kina hinya muno and that is what I want us to look at right now no gwende kuigeda turore ihinda ini re that when you look at the first reading hidira ogirora ithomore yako ogirora ithomore ya mbere we are told that Solomon said the Lord has said he would not dwell in the dark cloud again Nake esumeni akiwatire nake mwathani akiwate ndegoikara nduma inirike I have built a magnificent temple for you Nigwa kire nyumba yaku ya goro a place for you to dwell in Waku wagotura tene na tene and to dwell forever Nagotura tene na tene Let us appreciate this beautiful church and this beautiful work Leke tukenerere nyumba no ya Ngai thaka Ashirika akira ngari ni murutite wira mwega. Washirika wakira ngari mumfanya kazi nzuri. Luo ndona tamuibere gukira hedi kuota ndu ndubere ona tudito yana silver teno. Hatujai kuwa na silver kama hii. Mwihorire iruhiriki. Pichipigia ni makovi tena. Muruto imagaraka oiga noki. Yule ambaye endangi bali anasemanga. No gondira menya mwatha nini akete ndo wa mwanya. Lakini najua leo Mungu ametenda jambo la ajabu. So Solomon akiaria maudu akiuga ni gwakire nyumba ya magegania Suleimani akasema nimekujegea nyumba ya kipekee and I want to thank God because of this nikukenera ngai niudu oo church that has been placed here and has been built for the work of the Lord niudu wake gokona giki giakeiro ngai na karuka noka ndeka genia muno na nigahutia goro yakwa ati mudu wa kanitha wa Catholic jambo hilo limenifurahisha kwamba mtu mmoja wa kanisa akirehe ndo siake rugu rwa
maguru madugata cia Ngai akaleta mali yake chini ya miguu ya watumishi wake tarori ile mwathani ekaga ebu angalia livile Mungu nake nake tortikanitha agicoka nake koguo mwathani nake akihigura mirango atishana imuci Australia agime kundu gugwitwo America saidi hiyo angalia Mungu vile ametenda watoto wengine wako Australia wengine wako Marekani ekuona ordinary consecration you know online ine nikiona na nyamu isikuo na tena naona huwa kufanywa akiwa huko ngambo ile sio mulinganiti nake uona kamera ya rora mwana wako kimwambia hii kamera ikiangalia pande yako ndoga ikareta waiba mugunda usikae kama unatoka shabani mwira na manama ukuonekana huko America wewe utaonekana hivyo hivyo tu Marekani eh mwira ni wega gutheka hanini mwambie ni vizuri kufurahia kidogo naona mtu wa kamera akororoka mera hi mtu wa kamera akikuangalia anamwambia hi mwathani heo hosi amen mbona azibwe sana amen kogwo Suleiman ni amenyaga ni atia eka Suleiman akajua ni nini alikuwa anafanya and then kile kiege ni in the second reading imenifurahisha sana katika somo la pili ni when Solomon finished praying the prayer ile atwathomero muthenya wa umwe hili la Suleiman ali kile kuhoya ihoya ile atwathomero that now may God may your eyes be open and your ears attentive to the prayers offered in this place atema hivyo maku na mato maku mathikiririe ihoya ile lile hagu imagine every prayer that will be done in this place ihoya ile lile lile ihoya guguku and that is our prayer today that every prayer that will be done in this place na leo ndio ihoya ile tunayo tihoya ile lile ihoya may the Lord hear and give an answer to every prayer yaleigwe na ishokie ishokio le ihoya leo na gasoka kaigate now arise o lord god leo akaigate rogama arahoka leo mwathani and come to your resting place no ke uhuge na uhuruko waku you and the ark of your might we na hinya waku may your priest lord god be clothed with salvation nao edukata siaku siro ihoro salvation niyohonoka niyo waku may your faithful people rejoice in your goodness leke ehoke kuaku makenere wihoke kuino waku lord god do not reject your anointed one mugu kaiduka egutiganeria aitiririo waku amaguta so when Solomon finished this prayer heria Suleiman yale kire ihoya li we are told this prayer only tokero ihoya lire tu fire came down from heaven mwaki naguo kiuma igoro kuma matuine thank you jesus ni thank you jesus I woke up at 4 a.m. at night. Chokirire thai komisia rosini. Having slept at 2:30 a.m. Gukomete thai nyanya nanuthu. Ikama na kuujire komire mathama yigana. Je, nilirala masanga api? Komire 2:30. Na 4 a.m. 4:05 ni gukirite. Nilirala saa 8 unusu saa 10:15 nilikolelea mwathani ekunegeriri. Kwa sababu ya ujumbe Mungu alikuwa amenipea. Na ndumireli yako na ndumireli yako. Ujumbe si wangu, ujumbe ni wako. Na niage ikaro giki. Na niwahi madhabahu. Be attentive for the next few minutes. Kwa hivyo sikiliza dakika chache. Ndio heno duraka urekika kodugo. Kwa sababu kuna jambo linatendeka. And I can assure you there is fire that is going to work out in this place. Pia kuna moto utawaka. Kwenda mwaki uwaka na guko. Kuna moto utawaka. Bali yao kile tiguo gushoka. Vile uliingia sivyo utakuwa. Uge ameni. Sema amina. Oya guko kwa kuigwe ameni. Inua mkono wako useme amina. Ukiwa mwadhani ni koje si. Mwambie Bwana ni asante kwa kunisikiliza. When Solomon finished praying, hili ya Suleiman yale kilie kuhoya le, the fire came from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices. Waki ukiuma igoro ugisina kigogona na igogona lile aliyo. And the glory of the Lord filled the temple. Na gwoliri wa Ngai ukiyora kigogona ile. A prayer that was done. Ihoya lile aliyo kirole. The glory, the Shekinah glory of the Lord. Na gwoliri wa Ngai ile. Came down and rested upon those people who are in that temple. Ugiuka ukiyorira ndwale mali kigogona ile. I want to declare today. Nenena kugoma. This church has not been dedicated to any human being. You may not dare more iru modu othe. It is for the creator and of heaven and earth. You may iru ya more iru. And I declare today. Today in this place. May the same fire fall upon each and every one of you. In this sanctuary. Led by the presence of God. So that it may touch you. Wherever you are in Jesus' name. If you are together with me, can you say amen? And when the glory of the Lord filled the temple, the priest could not enter the temple. Because I want the spirit of the Lord to work as a sign that he is here today. And he is going to minister to you and to me. In the special way. Kafago fiya siku wage.
Afadhali kofia sianguke. No koma sio tutigire sio tutiro nemo iraini ya mutingo. Na kila pepo hakuna moja ile wale tore mwana ni Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Ona Daudi dake ile mwana ni guo. Na Daudi akaiba hata maguo. Sigekate. Dokere kie. Guo sigekate. Sikamwagika chi. Kumwagika ama kuohoka. Sikio. Duke mwere guo zikaohoka. Sikiohoka. And then we are told. Natokero atiriri. This is very interesting. Niodo amwanya munoyo. That the priest could not enter the temple of the Lord because the glory of the Lord filled it. And when the Israelites saw the fire coming down. Hidi Israeli monire mwaki waikurukare. Tarocho murigatire kemwere umuthe. Ambia jirani leo. Mwere uguo taituaga ati no igua roho. Hivyo unajifanya usikia ati roho. Umuthe ni kumuona kumuona. Leo utamuona. Okumuona life life. Utamuona hapa. Nego kugikaro gikithini wa litora mwana ni Jesu. Katika jina la Yesu asifiwe. Amen. Akagatire and when the Israelites saw the fire coming down. Atende Israeli moni na mwaki. And the glory of the Lord above the temple. Na liliwaga yoge koro iguru akigokona. They knelt on the pavement with their faces to the ground. Nao makeinamia mothio maothe. Mothio mokenyita okendo okendo. Musike jabo kwa kila. Makeinamia mothio mao. Naze na mageturia marumao. Wakainamisha nyuso zao na wakapiga magoti. And they worshiped and gave thanks to the Lord saying. Nao magegosa agai na magishokia gado makiuga. That he is good. Ati wewe muega. And his love endures forever. Na wendo waku otora ka tene na tene. And all the kings and all the people offered sacrifice before the Lord. Na wava makina adoze nao makiruta igogo na bereini agai. Nekioto tanaba kuhoda nigeza murehe. Mehothia nyuna masujesi anyu na irathimo cianyu thutha wa presence ya mwathani guka dio hatukutoa matoleo dio mutuleta matoleo baada ya moto wa Mungu kushuka. So therefore my brother my sister kwa muruthu munamwele wa ithe witu, since we have confidence to enter the most holy place nitondo tuino saba wa kuingira haria hatheru by the blood of Jesus na ndio dwaza kama ya Kristo, and by the new and living way open for us through the cutting, that is his body. And since we have a great priest over the house of God, let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that faith brings, having our heart sprinkled to cleanse us from a guilty conscience. I want to make you remind you of what happened. In the book of Joel. Haria Daud Solomon atigire na maundu maria megikire. Mahari Sulemani aliachia na ile mambo ilitendeka. Naguo akorintho agoka mundu gitwa Paulo akiandika cigo cidathoma. Na Paulo akaandika ya maneno nimeyasoma. Naguo Joel ni andikite thini waivuku ria Joel igire murango wa igire muhari wa 48. Na Joel akaandika Joel mlango wa 2 mstari 28. And this is what it said, Pastor Mungi. Na akasema haya. And afterwards, na dudo siole, I will pour out my spirit on all people. Nika itereria roho wakwa iguru ri andu othe. Kogwo we ukire umuthi rorete beciritie tu wera waku no aguka kwa andu ari ange wamba wecirie wokugwa ukugwa thacigana. Kwa hivyo kama unakuja kufikiria watu kuanguka utaanguka sana. Ugutire mundu ukire nigetha roho tagi andu angi. Sie ku hakuna mtu alikuja ndio ainue wengine. Toro cio muriganitira ki wetereire nigetha undogote na andu hamba ureke roho tondu roho muthe. Unagoja uniinue abadara uinuriwe na roho mtakatifu. Tamwire tondu kwaje kundogota ri woka roho turi. Kama utaniinua we utainuriwa lini? And therefore, these words are very powerful. I will pour out my spirit on all people. Joel was speaking quite a number of heavy things in this particular book. Number one, in the book of Joel chapter 2, I will pour my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Na wadu wali akuru na unemakona iroto. Tero, si mwini katitira kinwere itakurota. Mulize, jirani,
And the young men will see visions. No, vijana wando sianani ni na wale anini na wale prophesy. Our daughters will prophesy. No, aireto itone makaratha. And our young men will see visions. No, anake ito nao ni makona sioneki. So therefore, ekaria maundu macio mothe in the book of Joel chapter 2. Inanena hiyo mambo yote katika Joel mlango. And then what amazes me is that he speaks of quite a number of things. Number one, the day of the Lord is near. Nao jambo la kwanza ya kwamba siku ya Bwana ikaribu. Norore Joel indicated in the Old Testament. Joel alikuwa ameandika katika agano la kale. The day of the Lord is near. Akiuga horo againi atekaina tuone ya kuzidi. Na ndio kinyamwana ni Yesu dokete tondo maandiko ma Mathayo na Luka na Mariko na Luka na Johana na mama age mothe mara maandikiro ni fa ni mundu gwito Faulu matia makinyeriro siku hiyo agano la GP alikuwa limeandikwa siku hizo. Number 2, there was a call to repentance. Na gukikoro na gweta na kwa kohera kohera, a call to return to God with all their hearts, na korosio siode, and fasting and weeping, na kuiduma ona, and mourning and rending their hearts to God, na kuiuma na kulirana kai. Then number 3, a promise of God's mercy, na sirani rosia gasia gai. That is amazing, meaning that God will remove the judgment if people repent. And he also promises to restore what had been lost and give them the plenty of good things. Number 4 is a prediction of the Messiah's kingdom. And the pouring out of the Holy Spirit out of the Spirit in the latter days. And number six, a connection between worship and repentance. Akiari ohoro wa kunyitithanio ohoro wa guthathaiya na ohoro wa kuherwa wa kuhera. Na kuunganishwa katika kuabudu na katika kutubu. He na ohoro wa kuguthathaiya mwathani. Kuna kuabudu Mungu with genuine repentance. Na moyo wa kweli wa maandiko makaiga tu ukiwa tutiri ehia ni kuhenia turekatia tukisema hatuna dhambi maandiko inasema because God's character is faithful. And that God's favor can shine through when morning dawns. Na kuitikirika kwa gai ni gukaga hindi ya rusini rwa kinya. So that is very, very important for you to understand that. Osio niundu amwanya mundu we. Joel nigetha andike horo nigai hud nigai tiriria roho wakwari. Joel ndio andike ababa nitatiria watu. Donete maundu maria mathite na mbere. Haku ameona ile mambo itatendeka. No on damonete na maitho no ni amonete na kiroho. Haku yaona kwa macho lakini aliona. Na kama maundu maria megwikika. Na kaelewa ile mambo itatendeka. Torona ni ndiramona na kiroho. Kama vile ninavyoiona kwa this church shall never be the same again. Ati kanivyo ndukokoro yuko. Number 2. Yakeli. This church is regaining its glory. Kanivyo Kanitho ni uracokia riri wake ambereria. Kenye waretwa ria mwana ni Jesu. De kuga ndiraiga terere. Riri wake ambereria. Utukufu wa kwanza. Na tani goria kanitha. Juu ya kanitha. Na tani goria kuwe. Na juu ya wewe. Eh, ni kewe. Ni nini kwa nini wewe? And the amazing thing is this. Jambo la kuyura kana ndera mkuu sana. That is what I've been asking myself. Ngodere uragia kiuria giki. Kani thodo mai mandiko to ruda bako soka da soka Samaria maundu maria to athoma na maria to ingira na muthini wa haria turi. Nilikuwa nimeangaire mambo tulikuwa tumesoma na mahali tumefika. Tolio sio muri ganiti na kia twithini. Uliza jirani tuko ndani. Na please asha zai ko hena domena jama ingire thini. Kama kuna watu wako nje wa ndani. Gukoro kwen ado the makidirie makoro me thini. Tuwe tumetulia tukiwa ndani. Ni watu kidirie thini wa roho mu thini. Ili tutulie tukiwa ndani ya roho mtakatifu. Thini wa ri toria mwana ni Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu azivue. Amen. Kuhivuzia na kuhikulia kwa maitho ni kwa watu mire atumia area mare airitu area mare atano kumagara jahanini kusomoka jahanini makorire murango ni uhigirwo kufunga kufungua macho wale wanawali tano wakati ino ni opportunity ihikukite dakika eno na hena anointing ya mwenye kuharuruka gugu nafasi imefunguliwa kipekee na kuna upako wa kipekee utao. And so it is good for you to tap that anointing. Ni vizuri na wewe uingie katika huo upako tantothi ithini waifukuria mariko 16:13 tuene katika kitabu cha mariko
16 tuigwe thutha wa roho yo waririo ni mundu ugutwo Joeli kana hena handu turona maundu maya magikika tusikie vile Joeli alisema kama kuna mambo haya ikite inatendeka. In the book of Mark chapter 16 Mariko iko mina idha tole akatarika to bisi au 6 nini Mariko makatire don't be alarmed. He said, that is Jesus now speaking. You are looking for Jesus the Nazarene, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him. In other words, Jesus commanded the angels to talk to Mary. Jesu nake agiathara ikamaririe Maria nigetha mamenye maundu maria aritie na uri arathite ni makinyanite bio wajue ile alitambiria kwamba imetimia otoria nake Joeli aritie uhoro wa kuharuruku guikurukirio kwa hinya wa roho mutheru kama vile Joeli alitu akikiri kuhusu kutiriwa roho mtakatifu juu yao. Then God tell his disciples and Peter, tagiukere atumwatiriri na Petro, he is going ahead of you into Galilee. I came today with a supernatural anointing to tell you today that he is already ahead of you. The Lord Jesus is ahead of you now. For he is already ahead of you. And he will clear the way for you in Jesus' name. If you are together with me, can you say amen? Praise the name of the Lord. Now, can you read verse 8? Trembling and bewildered, the women went out and fled from the tomb. They said nothing to anyone. Matierire mudu oronomwe. Hakuna mtu aliambia jambo. Because they were afraid. Ni mama kete muno. Mudu mwatorete nake. Mtu mlikuwa na yeye. Akimwera nika thuthathi ko ithatu ningariuka. Akamwambia bana siku tatu nitakuja. Ni marona kafuri nene makora ndani ho. Wakaenda kwa kaburi wakaenda. Magesoka magekira ki tena wakanyamaza. Makiuga matiko ali ndoromwe. Wakasema hatusemi lolote. And it is because they were afraid. Ni tondo ni mama kete muno. Why were they afraid? Nikiri atumete mama kete. And yet they were believers. Na mali etikia. They believed in Jesus. Nimetikia they know Jesus. They saw him performing miracles. What is this that happened? Nikiri kikiyeke kire. Is the spirit of unbelief. Ni roho wako waga gwitikia. That is happening in the believers. Uri ureti ukoro wethu ni waetikia. Walking around the believers. Ura aruta wera katika. Adunia haunoku dome na roho wago koruo mata. Matetikia. Yes, they are believers, but they have a sense of unbelief. And please note this today. A Catholic woman gave this land without expecting anything from the church or anybody. But she gave it to the Lord. And today, her family, herself, Australia and America, I want to teach you something today. Whatever that you do for the Lord, hena irehi. Kuna malipo. Ono mothe kwerutera kwa nyonyo peno tuminegere kwa mwathani. Hata sikuna kujitoa. Kwena mageza maroka. Kuna mazao inakuja. If you are together with me, can you say amen? Kwa mwenye na simesema amina. Shatari baka daraba. Thank you, Jesus. Asante Yesu. They said nothing. Hatiru duma ugire. Because they were afraid. That was an unbelief. And then toward the outbreak, because of my time, I don't want to spend a lot of time. I want this message to be very clear. Then Jesus rose early on the first day of the week. And then she went and told those who had been with him and who were mourning and weeping. They heard that Jesus was alive.
Aria mathia ga maria gwataniro makiigwa Jesu emwoyo. Wale wa ushirika wakasikia mungu. Toria mwenye wao mothe nyopeno ni dedicated to kwe mwathani ucio mwene yo. Kama vile hii nyumba. Nigetha aria maringagira nyopeno. Kwa sababu hii nyumba. The Shekinah glory of the Lord. Utukufu wa Mungu. Will always fall upon them. Ole kwako iguru leo. And the presence of God. Kakokoroho kwa kai. Will minister to each and every one of them. Nikarutagira wewe wao. And from that moment and time. Nakumata gikeo. Seasons will be seasons will be unfolding. Na mama hudu ni makwaji ya kwa. Thank you Jesus. Seasons will be unfolding. Na mama hida ni makwaji ya kwa. Urali kimera ini gia kwa waka igira kimera ini gia kugia. Unaigia katika maja. Urali ondata ini uka igira zeni ya wago siyara. Masiyaro mana kiradhimo. Unaigia kwa mazao ya kwa. Maudu mario gere ire. Ile mambo umepilia. Opposite ya masiyo mga waka memega. Kinyume haro ikakuja ikiwa mzuri. Nemuku kwa amenika amutiku kwa ameni. Utasema amina ama. Nemura ya amenika amutiku kwa ameni. Utasema amina ama amutasema. You have to start. Moje kuhari, moje kuhari ni. Mwanza kuchukua rai. Tamuire to chikuli kani nawe. Mwambia hatutaketi na wewe. Waje kuhari ni. Anza kuchukua rai. Tikarafua. Sio kukaa tu hivi. Na wale kana mmoja waje kuja kuikara kaudu kama the boy atoe shida tena mbia na shiti mbia ni toro. Mwira tika wana wewe. Kaivi usifikie ni pesa si pesa ni usinginzi. Mwira rase muone dai zirira roho mwira mwanza ni aroka. Wewe unataka kulala wakati roho wa Mungu anataka kushuka. They did not believe. Hawakiamini. They did not believe. Matietekirie tajira ya nduma turite otoria tukorwo twina onyopa ine ya baba no matietekitie mutumi ucio ugwetwa Cecilia. Cecilia uyo mama alikuwa anaitwa Cecilia. Cecilia, yeah, Cecilia. No, I want the English name, please. China, she's in America, United States of America. Amerikani. I want her to know that there is a bishop here who understands English. Amejakuwa na bishop huyo ati Cecilia. Cecilia. Cecilia ni wanatoma Cecilia ndio ikoro wa Cecilia. Ike inyue. Ni nini? Cecilia, Cecilia. Ni Cecilia. Cecilia Wanga, Wanga, Wangari. Wangari. Cecilia Wangari. Cecilia Wangari. Wangari. Wangali. Wangari. Yes, Cecilia Wangali. Cecilia Wangali. Tarusi muriga tiri. Ona hendo fatiye kose jeritoria. Ona wagiri. Tiritoria kuko kwata kwani andu amugo goteni fwa. Tondu ona gutiri kindu hatiri na impact ona rimwe. Eh. There must be a change. No kija kongyo garuruku. Tuzo mbiga zige kuya nokaruruku. Wewe okay, uwe na mabadiliko. Taruka mai. Sima ebu simame. Kwa mai nyothe. Tusimame. Mama koma kuiguru. Inua mikono yako. Igirira muto iguru. Weka juu ya kichwa chako. Uigire muto wako mako. Weka mikono yako juu ya kichwa chako. Kumo muthe. Kutoka siku ya leo. Kumo ndaki keno. Kutoka dakika hii. Hali yao hikuragira roho mutheru. Mari unafungulia roho. Akaja kutheruka ta githima. Baba kuna kuwa na kisima. Atheruke thini wako ndaki keno. Chemuke sai. Thini wale tora mwana ndaki. Katika jina la Yesu Kristo. Ikarade. Sketi. Mother ni heogos. Bwana Yesu apewe sifa. So they did not believe. Matiete kirie. And then tadi mohali wai 12. Mohali wai 12 gatere. Mary Magdalene mathiere makorire matiete kirie. Tadi mohali wai 12 gatere. Afterwards Jesus appeared in a different form of two of them while they were walking in the country. These returned and reported it to the rest, but they did not believe them either. Aliria Jesu nake yumirire na njira ya mwanya kula furulini na wale akorire onao matiete kirie. Oke okora ko kugwena mundu tetiketie tondu ona kinyatha isi twina weha na roho muthu ni arorete gucera na ni bigiji araria. Kuna watu hata roho yako karibu kukuja na tena ni bigiji tu anatafuna. Anatafuna tu. Na ni athikiria ji bigiji. Na anasiki. Kiliza bigiji. Na gaso ko kora kaida athi ugo gaso ko kona ni na mogwa. Naona tu anainama tu. Anaipuliza tena anairusha chini. Wewe unafuatana deliverance wewe. Unataka ku unafuatana deliverance. Kuombewa. They did not believe. Matietekirie. Wapendwa kutoka kanisa letu. Tuikira. Edwa ako hapa. Makanisa haya mengine yote mpaka hapa. Kanisa wakatuikira na makanisa mare ya mothe meguku. Kirangari. Kanisa wakirangari. Can you imagine three types of people who are with Jesus, they did not believe. Mahida matatu, adwara mare na Kristo, all the matietekirie. How many of us are, they are believers, but they are non-believers here? Nea, turi etikia na tutiri na guitikia. Tondulia mara hia. Kwa sababu ya vile wanaongea na ulia moyo bora kachigogi na vile wanakiri hili neno tiguo mekaga sio hivyo wanafanya wa Kevin tiguo mekaga tiguo mekaga na tiguika kwa uru ndika sio kufanya mabaya ni kurutithia kigo wera kia wetikio kitira utithio wera na vile unavaa ufanyishe kazi kwa imani hauifanyishi so even today hata leo we are dedicating this altar and this particular beautiful sanctuary turamora kigoko na giki and the presence of God will be dwelling here na gukoroho kwa kaigo koroho ikaire goko there are people mari gagira hao kato hey ni unie
ka mathina ni maji within your presence ya mathina rali horo wa mathina kuna watu wataingia hapa watasema na mambo imekuwa mingi wewe uko katika uwepo wa Mungu kweli. Why can't you come with the spirit like of Hannah when she entered at the temple? She had a totally different spirit altogether. Niki utagiga na roho tawa Hannah liraingiria kigokona ini aimire emugarure ko gori giga tiriri. Kwa hivyo ni nasema haya. Can we look at the characteristics of unbelief? Turole mirugamo ya andu aria matetikiti. Yes, mirugamo ya andu aria matetikiti. Ndama undu mamwe mama yari umeherie complete. Idio mambo yondoe kabisa. Because one of the characteristics of unbelief. Mirugamo mwe wa andu aria matetikiti yeri. It prevents people from doing God's work. Igiragireria andu marutire ngai wira. Ni igiragireria andu marutire mwathani wira. And believing can prevent people from doing what God has called them to do. Now kwaga kuitikia no kugirie mundu arutire ngai wiro ri amwiteire. And it can also shut down God's blessings and God work. No ehikiririe mirango ona ya wira wa ngai na irathimo. Na irathimo. Point number 2. Ya keri. Can be a problem of the heart. No gukoro ni thina wa ngoro. Eh, and believe also is a problem of the heart. Kwaga kuitikia ni gukoro na thina wa ngoro. And that heart needs to be renewed. Nanokinya we weruhio. Number 3 can be caused by immature faith. Niko corona wetikio tari mukinyaniru. Ukorwa witawe na wetikio mukinyaniru. Tondu riria wetikio waku kinyanire ni ukuhorera kahora within your mother. Imani yako ikitimia utatulia katika Mungu. Nondu ngioha mwana ha aikara nake hau uguo ati itha igima ni mwana ucio nokiari ikara agithiathiaga agithiathiaga tondu bado sense ya na immaturity iyo thini wake wezi funga mtoto lazima atatembea atabe kwa sababu mazoa. The other point I want to talk of and believe it can be as a result of pride and insecurity. Mudosio kende mwetio ona gukoro ukega wena guoya gukoro wena mwetio na gukoro wena guoya can make also the other 6.6 points can make people doubt the words of Christ. Odosio kineko ni kwaga gwitikia kigo kia ngai. Eh ngai we gukora tukati roho mutheru ni kuharuka guko we. Hapa ni kweli ati roho wa Mungu atashuka hapa. Mafatima mama magire ekogera ku. Ni mabati agire atashukia wapi? Ona akiri guko. Si ako hapa. Am I are you hearing what I'm saying? Ni ora igura dira dira. Ego. Ego. Tero shumuri ya tireke ya guko. Muambie Mungu yu hapa. Tamuria ndo mutho ni ora tamuria ni ora muigua. Buyu muulize we unamuhisi. Unamuhisi. Unamusikia. No amigwe guko. Unamusikia kiwa. Tondu hindira ndiraria, siwira ndiraria ukaigwa kindu kingi nige kiko kingi kia gukiroka thini wa ngoro yaku. Then ethini waku. Ukisikia nikinena na neno linaingia ndani yako, Mungu yu hapa. Then it also causes people to doubt the resurrection. Itumaga na watu magegwitiki horo wa uriokio. So kogo Mark 16 otokuthomaga ri. Akikimera tiriri. Maki 16 akawaambia hivi. Riria moimirire to ni magwitikia ri. Wakati aliona hawaamini. Akikimera go ye to the whole world. Akimera githie ithiothe. Preaching the good news. Mukihujagio horo ria mwe. Whoever believes and is baptized will be saved. Uriogwitikia na afatithio ucio ni kuhonoka. But whoever does not believe will be condemned. No uriogutagetikia ucio ni agatuirwo. So this sanctuary today. Ngo kigokona gikiri. It is for this work. Nikia wiro uyu. This work that I'm mentioning here, which is wiro uyu ndiragweta haha. Number 1. Ya wabere. And these signs will accompany those who believe. Na momara ni maundu mara makarumirira aria metikiti. Ko wo na igo damuhe maundu ma non believers. Ndaku nimekwambia yale mambo ya watu. But now I want to give you now those people who believe like you. Ndira gukwira horo andu ara metikiti etawe. What is your portion? Nawe igairia kunirereke. Number 1. Yabere. In my name they will drive out demons. Nini wale twali akwa ni makaingata daimono. Gutiri dwagire ni gukorwa gikara handu na daimono hakwe nawe. Usifai usikae karibu na mapepo. Because you have the anointing already working within you. Ukiwa na upako unaofanya kazi. Kinyakara ni kinya itora. Hata kama ni jijirani lako. Nwe daimono ni shamba mbiki. Unajua mapepo ni aina nyingi. Yeah? Nisi ambida babiki. Mapepo ni aina nyingi. Hemu tugatiri watu heaga ruga no wakati urate muthenya umwe ekire mekire vituko daimono sikimacerera ate makihoya andu amwe mari nao makiaga gwitikia thabari mathiaga. Mchungaji mmoja akawaambia kulikuwa na mathiaga. Na mathiaga mathire thabari urekia kuhio horo. Wakati walienda hiyo safari. Ule mathire gukoma. Mahali walienda kurara. Na ndio ni maende mutugatiri tatari na mtu mwega. Waliona huyo mzee kama ana kichwa akihoya to ni ruona ndo ramathikagiriria. Akiomba kuna wale watu usikilize. Ngeza makaigua uri urahoya. Ili wasikilize vile. No matiramenya iguru nirirathikiriria mudu uri awe mwene urahoya na kio yungi urahoya biku
akoro adu ya matura me empty matitwaraga kindu iguru kwa wana kitu todo o makoro magithikiriria uyu ngiura raho wanasikiliza vile mwingine anaomba Kwa wacha ni siya zianguka, wacha niangalika mahuwa. Nini wale tole amwatha ni Jesus. Eh, bakigaithania high five kuma na mama mahoyeni hira. Kaitha high five. Ocio ni juu wakiwa kwa maombi. Ocio ni mahumara tukurite. Hiyo akasema hiyo ni ile. Hau hatire kindu. Chakula tulikula. No kuria mathire gukoma. Maadu alienda kulala. Makomire. Kama walilala. Ni thuraku. Ni siafu. Na thigiriri. Shapa takira piro ine goke karuka mai karoro goke kuri sasa. Nasimama kwa pili, nasimama inamwambia sasa. Antir magituria maru magicoka niki magituria maru makira tini. Akapiga magoti. Mwatha nini twahera ni kwaga gwe is because of unbelief. Bwana tumetubu kwa sababu hatuna kuamini. I hope I do not have such kind of a person in this church. Nafikiri sina mtu aina hiyo mahali. Told I was promised every one of you has a miracle that you're going to carry home today. Nina imani kuna mtu. Number 2 they will speak in new tongues. Tena watanena ni mali ya ragia na thiomi. Tori usio mrigani tena kama wewe muihurie. Wewe umejazwa uliza jirani. Na tukahane dora madhia makaja magathikiria dora kimarathio makaja kukofia. Usianze kukope wengine vile wanavyosema. Eh ni itana honoka litaria mbere ile data urakire itaki na gikuaga ndo mali ya honoki dakura sinya. Ana dakuaga nginya na dakuaga level number ni unaona mali ana nemu na ama dia utikaga. O datura ndo muraga yesa. Alikuwa na muita yesa. Gathoka ka mutora kinya gwake murango ine ngamuiga hau ni ndere. Anaka paka kwa murango wake hivi. Thank you mother nitaone nije kirita kuwe na umu. Asante Yesu sababu ini kwa nimefaa siku ya leo. Leo le sasa da komaga marikia gukoma ni nilikuwa nikirara kama wamara daliaga marikia kulia ninarara ninakula baada ya kula dadhi yake oro marikia kuthikia nilikuwa naenda choo baada ya kuenda kumaliza lewe nikionaga nie jiganagira maundu ni memothe na andu amuthemba othe gutiri muitahete ungikora ndina mwana heya mutumia mukuru nikuhe mwana gitio na tukahota kwaria tondu ni kana ni nenehe na ngobia ici cio cia papo ndio na gucio tari horo nyendaga presence iyo ya mwathani ndio na tosheka nikiwa iyo tone kana iyo ni ojikagirira makiri na uwepo wa Mungu ndio na nikio ni ndu kagora ndo digagora ndo na magithagia mundu na ngeithi cia dururu kuri kuri matata kuhiria mundu kagwatie thina wanasalimia watu na ile salamu za hena ofisi to athire mwe agitonga kimwe kai mwega nida thire ndinyihitie kinyanda ndinda ina mirira no ni kama tie koina mirira to atumia ni omoi koina mirira atumia ona muina mirira wa omaina maguguo mama wana ina narume tojo koina mirira to ikaki uru kio kia muthembungi ona mundu wi mbere no one tari kwa ndorera kumugutha no kuri niki we ona kuguthe coffee mugonga naweza mpiga coffee ya to athire kwa nduka teyo to githi kumugeithia ri yindu githi unegranite guo umepeana mkono we sireti ati to uka to nyitani uguo kithania wanashikana hivi danyitire to rato to twere alishika tu vidole za juu na keheria na tena anaondoa mkono kigajeheria thena anamwambia niondole umaskini tena kero sio mbele kadi tira kemo retire hebu pea hiyo mkono umfanyie hivi ah ni adora mkono me unbelief hao ni wale hawana hawana imani mwirege ivia wega leo ni salimie vizuri mwambie na mwire na gitio uge ile na gitio na heshima ni salimie wale adora mother ni Jesus katika jina la Yesu Kristo Bwana Yesu asifiwe amen. So they will speak in new tongues. Ni makaragia na niguo kwagirire muthe wa umu. No hivyo ndivyo inafasi. They will pick up snakes with their hands and they will drink deadly poison, it will not hurt them at all. Makanyitanga nyokana moko maona manywethu munaduka mathuki. Kugu ndwagi nikumakio ni magongona maria magirutwo motuko ati maratageti ciana cia gukana ki. You have the power and the ability. Usistuke na ile kazi na ugani ndi na hinya na ndi na wathani. Una uko na uweza. Na gutirama kania ni iganda. Haijarishi ni wangapi. Ugani masokanirire. Hata wakuta. Ona Isaya ni gwariga ni magasokanirira nie no nie digakorwo ndi gatagatini kao. Anasema watakuja pamoja lakini nie ndi Jehova. No gikaigwa shakata ya ukikaigwa hari ya Jehova raiga ndire gatagatini kao ukamenya e gatagatini gaku ujue yako pamoja na uge ameni sema amina ndiye wale toria mother ni Jesus amen katika jina la Yesu. They will place their hands on the sick people and they will get well. Makaigira arwaru moko na ni makahona ndio shomuriganitira otiko ona kwanza we mwira we
Mwambie hata wewe. Umwele guwa kukuku. Huu mkono. Nino kuhigirire we mruwa ruhone. Ninaweza kukuwekerea upone. No, na kero mara mrona. Aga ligate, we, kipani we. So, what am I trying to say here? Kiragari ya kugate. Maandiko maa, niki gato ma, mariko. Iku mine idha dhatu. Muhaliwe wa mirogo hiriri. Kwa nini mariko kumina sita esirina na dhatu? Then the disciples went out and preached everywhere. Now, magedhina, makihuja kodo guwane. And the Lord worked with them and confirmed his word by the signs that accompanied them. Na ke gai akiruta wera nao nago kiona niyo na kuo wero na marutaga. Taadika maudumeri. Adika mambo haya. Maajigu hiri otuko. Ini liyasikia usi. Namba wabere. Mwadhani darutaga wera hatari kigoke alie. Bwana hafaji kazi kama hakuna neno limeneno. So there must be a proclamation. No kinyakugie na kiugo. Number two. Ya keri. Once you speak the word. Hidi na wali ya kiugo. There must be a confirmation. No kinyakugie na ohoro wa kurumiriria. Confirmation. Dhibitisho. Dhibitisho nigena kikoyo. Weira. Kana. Kurumaniriria na weira. Kurumaniriria na weira. What is confirmation? Kuhura oh, muholi. Ah, yes. Kuhura muholi. Yes, thank you. Chele, mwere thank you. No, mwere thank you. Musokere regi, mwere thank you. Thank you. Mwere shukuru. And kira ki mwiko, thank you. Confirmation. So, appropriation and then there is confirmation. Kuhura muholi. So, and then kuhuwa mariko ikomine idhada tu. Mariko kumina sita. Mwali wa amiro ogoyiri. Ishirini na biri. Tadomo mariko masi muri ura madoma ura marigate. Ebu ya some yuri akona bibiria. E urewina ureura domo mariko maki marigate. Andrea tikeru kuma haa muadha nini elahi gura mura ako nigata fam. Nigata kanidho yukoro na screen. Uweria kanaga haa. Mungu anafungua hini screen iwe inawaka hapa. Screen isiekiro igere haa. Screen mbili zuweko hapa. Sirakana. Zuwe zinawaka. Na we mwe ya muhuji ya haruruke na musumo uwego ya haa. Hali kata kata kuona. Ya muhubiri iwe mahali pale imeko chuma. Dini wari tori ya muadha ni Jesu. Katika jina la Yesu. Iyo ni anointing for the next level. Iyo ni upako wa iyo. Receive it in the mighty name of Jesus. Ipokea katika jina la Yesu. Kunu Mario opportunity. Dini ware toria mwana ni Yesu. Na tugetarira kuika cathedral ya katuikira na guo the same case na wasi onombe kire screen yo now. Katuikira hivyo divyo tu hivi natendeka. Ko gore, madiko ma makadrika ni ate what happened ni ate mwathani atengeririe adwa ya mate gita gwitikia akimaitiriria akimatwara kinya up to the book of Acts chapter 2. Mungu akawapeleka mpaka kitabu cha mitume. In the upper room magitiririo roho mthe katika nyumba ya juu wakatiwa roho they were hard speaking in tongues na wakaanza kunena na ndimi na ilama iguikene make gatena speaking in tongues really wakati walikuwa nanena na ndimi now Peter was able to talk to them na kefetu ruwake maria so the topic of my sermon today re na kiyo it is the great anointing niyo hako munene and that great anointing is what I have brought to you wakosho niguo kure heire usio ni kuwote hete mune wao mwote. Kwa diyo ni mereta siku. Dini ya wari tori ya mwana ni Jesu. Katika jina la Yesu. Kwa diyo wira wakone kuwalia. Kuwalia. Juhu yegu ni mili kunena. Nake ahole muhuri. Na apige muhuri. Dini ya wari tori ya mwana ni Jesu. Katika jina la Yesu. Kwa na Yesu wazifiwe. Amen. Kedu kia pere. Wapere. Hili ya mari kanyuba kana iguru. Wakati walikuwa katika nyuba ya juu. Saini ya pere. Jabu la kwanza. There was sound. Ni kuwali na mugambo. Of a mighty rushing wind. Wa mururumo wa rohu horonene. Kogware, a violent came from that wind came from heaven. Na roro roro kiuma igoro and filled the entire house. Neke yorire na nyumba yoyo. That was one of the signs. Yosio ni odomwe. The second sign that was there. Odo akere wario is the tongues of fire. Nene nebesia mwaki. They did four tongues of fire appeared and separated. Nemesia mwaki na sio yokana ikigayukana. Kogwo itiaroga mire he modo mwe. Azikukalia mtu mmoja. Sio kile sigayukanite o modo o modo o modo. Sikagawanyika kwa kila mmoja wao. Erosho mure gatira ke mwire omuthe. Mwambie leo uramu kila portion ya hinya wako. Unapokea ugao wa baraka zako siku ya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And it rested on it in his person. Ikakalia juu ya vichwa vyao. And then number three is the filling. Na ya tatu ni kujazwa. Kwa hivyo heno horo wa nenebe kore kuhikarira mitwe yao. Kuna dimi zimekalia juu ya vichwa vyao. Kumaha ure, then kari horo wako iholio. Wakajazwa. Nenebe siguro, na kukubaha wadu magisoka makiajia kwa hivyo. Moto uko juu tena wakajazwa. And it began to speak in other tongues. Na umakiajia kwa hivyo na aneme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya heogoshi. Fita aki explain yodo yori. Ne petero wakinena mamele. Todo hiki niko kia
kujo kiari kiambere kia kuma Pentecost 3. Hii ndio neno la kwanza la Pentecost. Oigaga uyu ni roho ria warathitwo ni Joel. Aikenye mutikunyite hari ngukaga. Akiuga hiro wa Joel igire nigetha munyite. Akiuga uyu ni roho ria warathitwo ni Joel igire. Hii ndio ile roho ilitabiriwa nayo na Joel B. Saying that the spirit was being poured out on all flesh. Akasema kwamba naye roho atatiriwa juu ya kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwadhani ya Heogosi. So kuguo ri a crowd gathered now ituriana oregioka bewildered by the sound na oreki yura na oreko na mugambo speaking in their own languages na makiaje kwaria na thio mi some made fun of the people na makiaje kwaria ndo and from that moment na kumada gikaine makiaje kuga ando andi kurio maritu wakasema watu ni walevi Peter akimerasa Petro akimerasa akiuga ishi ni heo akasema hizi ni vipawa the gift of the spirit hizi ni heo si ya guy with the coming of the day of the Lord siago kagwake muthenya wake mwathani aroheo goshi amen as I bring my message to the climax today kire kireria ndumiriri yakwa niki gitumaga twage gukinyira revo iria atumwo mari ni kwa nini hatufiki ile mahali no horosho ni udituhire mwana kwa muthere laba ilo jambo likawa nzito sana kwangu mtumishi laba Jesus Christ Yesu Kristo the same word neno hili lile lile tu it was with Peter ilikuwa na Petero the same word kiugo kiu was with Paul kiali na Paulo the same word o kiugo kiu was with Cyrus kiali na Cyrus ndio mali dhini wa prison dhini wa jera the problem is not the word vena tikiugo because it has the power nitondo kiugo kina the problem is our unbelief vena ni kuwaga kuitikia and we are challenged today na hiyo tukayo changamoto because this lady Cecilia nitondo mtumio gwetu she has challenged us today ni aratu le changamoto todo ahe mwathani tigo thena thini wakati alipea Mungu hakuwa maskini mwathani akihigura mirango Mungu akamfungulia mirango na niketike mthea wao mu na mimi naamini siku ya leo the door that God is going to open to each and every one atikwin murango kai arahigurira mundu in the mighty name of Jesus vino wale twinanelea and if you believe this rema wa I kono wetike kiweke hida rere from the bottom of your heart kuma thini wako roho I am telling you your life shall never be the same kuna mutulire waku ndugukorwo guo ri tiga guikara ta andu acio makorirwo ni Mary Magdalene makeje kuga that they cannot believe that Jesus is moyo usikae kama wale walikutiwa na Mary Magdalene wakasema hayuko hai kana nikiacio makorirwo ninge makiuga ona matira ona makia gwitiki kama tena wale wengine ambao hawakuamini can we believe today that the same power nitongo tiki ya kinyoo sio sio that was with our Lord Jesus. Ule wale na Kristo Jesus. Is the same power that he has released in us. No go sio arekereirie theinyo yiki. And it is in you. Na within yako. Ero sio muri kanitira ke hinyo sio within you. Amini mwambie yoko nguvu ndani yako. No kitikia na manama. Kama unaamini kwa kweli. Tena gaja. Bila shaka. Arutwa Jesu tutiragwa karuma kenyo bakana iguru ati na hagitigwa ofeturwanga na unge nigetha manyitirire age. The power rested upon each and every one of them. Hakubaki yakoba hiyo ati hiyo upako ikawa juu ya kila mmoja wao. It rested upon each and every one. Ikawa juu ya kila mmoja wao. Because all the mari are amwo juu wote walikuwa wanatafuta na hinyoyo. Na walikuwa na may that happen to us today. Ikutendeke hivyo hivyo juu ya kila mtu majugi yoguo. Kwa nini nasema? God today I am not going to call another call. Netodo diweta na haha kigogona hivi. There is another call of the Holy Spirit. Kwina kigogona kero homu ndio hapa. The presence of God is here now. Kokoroko akai kwe haha. The presence of God is here now. Kokoroko akai kwe haha. So if there are going to be manifestation. Aikoko ina kurutika kwa wera le. The tongues of fire will rest upon each and every one of you in the mighty name of Jesus. Irako iguru ria nyuthe ino wale. May that power. Na hinyosio le. Flow upon your life in Jesus name. Woikarere muturireini waku. Na nigetha riri. Ndio hinyoyo urute wira thini waku hii kazi ifanye kazi juu yako nakumo muthe tuki dedicate kigogona giki siku ya leo tukiitiria hinyoyo ni wapi na idhwe mthenya wao mu hiyo kazi nguvu ianze kufanya kazi ni wale tore mother DJ katika jina la Yesu Kristo Bwana Yesu asifiwe amen Bwana Yesu asifiwe sana mother ni heogosi mother ni heogosi amen tarosho mrika temure no igora mother angalia jirani umwambie umesikia vile Mungu amesema Then Joel yake kiuga terere. Joel naye akasema hivi. God answered as after Hoya. God answered and spoke to his people. Look. Na kaga yake shoki kihoya kiuga tarora. Tarora, tarorai. Angalia, I am sending a gift. Nina toma kiheo. A gift number 1, a gift of grain. Kiheo kia. Kiairio, kiairio. The grain is a seed. Nikia pego. Nikia pego kitu huo. And that is the grain now. And wine na divai
and olive, the wine standing for the presence. And the olive oil is the anointing. And I will never expose you again to the pagans. Be glad and celebrate. For God has done great things. Amen. Zayuni. Be glad in your God. For nijukite mudhia wa umudhi. So that I may destroy every canker worm and the locusts. Akikoromu tumio jene ala adhimiru ewe na ekora adhimu wakuku koko hana. The God is going to do that. Gyoketa na kiwoke ya kuomu. The dini gana meku ya kuwa kumege ameni. Tondari kia. Atainua mkono wake. The Lord is saying miakatha te sixi. Kayero iga miakamiro kwa tatune tanda ture. Ni hitu kete. But I have come today. No ni jokete omoze. I will repay you for the years the locust has eaten. Ne kumbule hami akere yale iro ne itono. Ne kukure hami akere yale iro ne itono. Kanithoyo ni okore huwa masiyaro maria mawe rolo wa rilo ni itono. O nawe nyumba yaku ni okore huwa masiyaro maria mawe rilo ni itono. Kata nyumba yako italipo ile kazi ikuliwa. Mwana ziwe sana. Amen. Nimura ajigua. Muna nisikiriza. Nimura iga ameni. Muna sema amina. Taiga iga ameni ijigwe. Semeni amina nisikia. Anirela ijigwe. Semeni amen. So iga yaleluya. Semeni yaleluya. You will have plenty to eat. You will have plenty to eat. Ogokorona uige wa irio. Tamwe na duririaga na haho. Hautakura na woga. Kana unyitirire nda ni undu wa maundu mangi marekika. You will be full. Urikorago uihurire irio. And you will praise the name of the Lord your God. Nani uligosaga ritwa ria Ngai waku. Duge amen. Uga amen. Who has worked wonders for you. Ni tondu niekite maundu manene iguru riaku. Duge ni egwika maundu manene na niekite. Amen. Tena mambo makuju yako. Na rajira duke jumuretere. Never again will my people be ashamed. Watu wangu hawataibika tena. Lord your God. Niene die kai kai wanyu. Gutire hinde ugaconoka ringi. How taribika tena? Nega na metiketi oguo. Amen. Praise the name of the Father. Amen. Roho ya waharukire kuratumo withini wa nyumba. Ile roho ilishuka juu ya mitume huko mahali hapa. Ndugama na maguru mako. Induka na miguu zako. Nigoda wae moko mako iro. Nikataka uinue mikono yako juu. Nigoda uriganirwa ni ngombe na mburi. Nikataka usahau na mbuzi na kondoo. Tamaita imagine Ngai uyu niwe waserire nyumba iyo ya na iguru. Fikiria ni Mungu alikuja ile nyumba ya juu. And he transformed the lives of his children. Akabadilisha maisha ya watoto wake. Nigoda kugura tiriri. Ndio nimekuambia hivi. Ngendera sejea mtoro wako. Naye anabadilisha maisha yako. Tukidhiweka dedication, tukidhiko dedicate kanidhoyo. Tukienda kutiria wakufu hii heka. Onawe ni uratuika dedicated again. Hata wewe unawekwa wakufu tena. If you believe it, can you say amen? Kama unaamini sema amina. Kama unayamini Mungu anafanya sema amina. No itadora rega. Niangalie vizuri. No origano ni maundu maria mangi mothe kwa dakika ithatu. Tobe tuchihoro wa Ngai ucio. Je, utasahau mambo yote kwa dakika tatu. Na presence yake. Joyo Mungu na uwepo wake. Na hinya wake. Na nguvu zake. Cause already that presence is here. Juu uwepo wake ujuu hapo. That presence is here. Uwepo huo uko mahali. Raise up your hand before the Lord. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ndiga tiriri. Nimesema haya. Muthe uraingirie nyumba ya na iguru. Siku vile aliingia katika hiyo nyumba yake aingirie nyumba ile aharirio ni Solomon na vile aliingia ile nyu hekalu ilifanywa na Solomon na kuingia mdenya wa Mungu. Did you ataingia? If you believe it, can you raise up your hand? Kama unaamini, inua mikono yako juu. Open your mouth for a minute. Fungua mdomo wako. Solomon ni kuhoya mahoyaga. Sulemani alikuwa anaomba na Roho Mtheru akiharuruka na Roho wa Mungu akawa juu yake. Agiuka agikondo tari wakawa akakuja akatena mambo ya ajabu. Ni uthinite kwa kahinda karaya.
umekuwa na shida kwa muda mrefu. Mulimu ni uthumburite kwa kaika. Ugonjwa umekusumbua kwa muda mrefu. May the presence of God. Wacha uwepo wake Mungu fall upon you. Ukawe juu yako. Rishatari.